Na tukiachana taarifa hiyo, tuangazie taarifa inayofungamana na elimu, ambapo baadhi ya wanafunzi hupata changamoto nyingi hasa wanapopata ujauzito wakiwa shuleni. Aidha, serikali ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na washikadau wameanzisha mpango wa kurejesha shuleni wanafunzi waliopachikwa mimba wakiwa shuleni ili kuwawezesha kujikimu maishani siku za usoni. Mwandishi wetu wa elimu Elizabeth Kisiangani anatupa kuhusiana na taarifa hiyo. Akizungumza akiwa Ngwelo eneo bunge la Ubii Magharibi, waziri wa jinsia na utamaduni kaunti hii ya Bungoma Agnes Wachie anasema kuwa licha wanafunzi hao kukatiza masomo yao kwa kupachikwa mimba, kuna haja kwa wasichana hao kuendelea na masomo yao. Na wale wasichana tayari wamepata mimba wasipotee. So we started a program a back to school. Kuna wale wamerudi shule about 167, na kuna wale tumepeleka vocational training centers, and especially ile ya Chwele, vocational training center ya Chwele, kwa sababu huko watakulelea mtoto na watakupatia mafunzo. Hata hivyo, Metrin Busolo ambaye ni mwakilishi wa mbunge wa kaunti ya Bungoma amewatahadharisha wanaume dhidi ya kuendelea kunyemelea wanafunzi wa shule. Tafadhali mse, ndugu yangu, rafiki, ukiona mtoto msichana wa shule, muone hasifu umeona mama yako mkwe. Usikaribie huyo mtoto, uanze kumpembeleza na umpoteze. Bungoma tuko na mimba za mapema. Tulikuwa number one in Kenya. Saa hizi tumepunguza kiasi. Tumepunguza kwa njia gani? Wazazi, tuchunge watoto wasichana. Busolo pia amewataka watoto wa kike kutojihusisha na mapenzi kwa mitandao ya kijamii, akisema wengi wao wanapoteza maisha yao kupitia uhusiano wa aina hiyo. Mtandao imekuja inaitwa Facebook. Watoto wa sichana tunachusi hapo bwana. My friend, hakuna mwanaume mwenye utachusi kwa simu na ukae naye kwa nyumba. Hiyo ni uongo. Mwanaume aende kanisani ama umuone physically. Lakini yule wa simu, mnasikia kifo ya wasichana imekaa mingi, imekuwa mingi, sababu watoto wanasikizana kwa simu, wanakutana hoteli, huyo mtu anamnyonga. Tafadhali tuchunge watoto wetu, wasichana wenye wako karibu universities, wachana na mapenzi ya simu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao.